Hili inaitwa World Bank. Wamesema wataiinvest na Embu County sawa sawa. Ingekuwa tunakula pesa, ningekuwa kotini leo. Wale watu wa corruption wanaitwa na senators, wanaambiwa Mbora amja wa, sababu gani Mbora kukasini? Shetani ashindwe. Wambora tajia kasini baka 2017. Nini nataka kusema hivi? Hata siku moja au watu wa corruption wanajiuliza niandike statement. Sasa wameangalia record, hawaoni kama nataitiwa nini. Sasa watatumia ile onde ya Senate au ni kasi yao itafanya hiyo. Ikiwa kuna maneno yung governor amefanya, wachane na Wambora afanye kazi. Lakini siogopi hawa. Siogopi hawa. Lakini walikuwa wananiambia fanya kama mtu uende huko, uende kotini useme hakuna mabishi. Kasema sitaenda. Hakuna dhambi nimefanya. Mimi nitaendelea kufanya kazi mpaka 2017.